Katiba ya Kenya inasema ati mamlaka katika Jamhuri ya Kenya iko chini ya mkononi ya wananchi wa Kenya. The sovereignty in the Republic of Kenya lies with the people of Kenya. Wanaweza kutumia hiyo wao wenyewe moja kwa moja au kupitia kwa viongozi ambao wamechagua. Unaelewana vizuri? Sasa kwa sababu viongozi wengine wananunuliwa bei, wengine wanapelekwa ikulu kama hapa Migori, si mnawajua? Si mnawajua? Eh? Sasa tukasema wananchi wa Kenya watatumia hiyo nguvu yao. They will exercise the sovereignty directly. Maandamano, picketing, boycott na kadhalika. Kwa mfano hii kampuni ambayo inaitwa Safaricom. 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 Inatumia vibaya sana na hao watu. Tumia vibaya sana na hao watu. Karibu sasa wiki ijayo tutatoa notisi kwa hao. Nimetoa notisi wiki ijayo tutaambia nyinyi mabili tutafanya na Safaricom. Sawa.